sintiagi naget karinji agolengo ni getin tetap karin mabatangi kya chamine mugulel kichama sintiagi naget karinji agolengo ni getin tetap karin mabatangi kya chamine mugulel. Ni wakati mwingine tena na ambao tunapatana ndani ya Home of Cultural Trending Stories the Tsunami Media. Usisahau kwamba hapa ndo mahala na ambapo kukitokea trendings unakuwa unapata updates mara boom. Kikubwa tu ni ukumbuke kusubscribe, like na kushare. So story ya leo ni tamu sana. Nitakuwa nakupatia full story katika music journey ya the youngest Kalenjin musician Bruni star anayeendelea kushangaza dunia kwa mambo makubwa anayofanya katika mziki wake. Bruni star ni msanii mchanga zaidi na ambaye nyota yake imeng'aa na kung'aa hata kushtua na kushangaza wanamziki wakubwa sana ambao walianza mbele yake katika Kalenjin music industry, kwani records zake kuvunja ni balaa. Nyumbani na ambapo Bruni star amelelewa ni Baringo County, Sandai Village, kule Baringo South. Jina lake halisi ni Helias Kachike. Katika mahojiano ya moja kwa moja na media tofauti tofauti, anaelezea kwamba jina Bruni ilitokana na mchezaji ambaye alipenda kumfuatilia sana, Bruno Fernandez. Akaamua kutoa O na kuweka I, iwe Bruni bali si Bruno. Na star akaongeza kuwa jina la mwisho kutokana na imani yake kwamba ni yeye ni star, japo hakuwa ameachilia hata ngoma moja. Na kweli akaonyesha ustar kwa kuachilia first song na ikatokea kuwa hit song. Nazungumzia ngoma ya Sinti ambayo aliachilia one year ago na ikawa imefanya vizuri sana, kwani iliingia trendings bila hata yeye kujua. Sababu ni alikuwa amirekodi ngoma basi na ikawa inazunguka tu hivyo, ikawa imetrend pale TikTok na kijana alikuwa shule. Ikumbuke kwamba akianza kutrend alikuwa na umri wa miaka 16, that's one year ago, akiwa form 2 pale Pat Kawanin High School. Kama kawaida katika kila sekta kuna changamoto, hivyo basi changamoto ya Bruni star kabla ya mafanikio yalikuwa mengi sana, kwani kila wakati alipenda entertainment, jambo na ambalo anasema halikuanza jana bali akiwa Sunday school alipenda sana kuimba, na baada ya kugrow akaanza kupenda nyimbo za wasanii wengine, na kila mara kukiwa na tamasha na ngoma zichezwe lazima angeingia na kusakata ngoma. So that's why unaona mpaka leo Bruni star ni good stage performer, ni msanii ambaye akiingia stage unaona kama ni dance ana kill vinoma. Ikafikia time ameanza kuandika nyimbo zake na kuwa na tamaa ya kwenda studioni kurekodi, lakini challenge ikawa ni hela za kurekodi. Hadi wakati mmoja alipopatana na jamaa anayefahamika kama Kario, aliyegundua kipaji chake na kujitolea kumpeleka studio kwa mara ya kwanza, studio ya Savannah Records. Alirekodi ngoma ya Cynthia, ilikuwa first song na ikawa imetokea kuwa hit song. Sasa shida ya pili ikawa ni wazazi ambao sana walipenda mtoto wao apambane shuleni kwanza, kwani hela za kulipia karo zilikuwa changamoto. Hivyo basi ingekuwa ni vigumu zaidi kubalance mziki na shule. Kifupi, hela ndo zilikuwa tatizo na sio kwamba wangemkataza kuimba. Lakini Mungu ni nani? Anakutoa chini, anakuweka juu hata wakati haungetarajia. Ili kupata part 2 na ambayo ni tamu sana, sehemu ya pili ya history ni moto sana. Hakikisha umesubscribe, click notification bell, kisha utulie. Leo saa 2 kamili usiku, the sweetest part ya story yake itakuwa live hapa ndani ya Tsunami Media. Tutakuwa tunakupa achievements kibao ambazo Bruni star amepata ku achieve toka aingie kwenye music industry, na baadhi ya first people ambao Bruni star anajivunia kwa kumfanikishia kutimiza ndoto yake. Bye bye, meet saa 2 kamili. I love you.